Chioni. Yeah. Kale kalo ya kake zikamekuwa pole kaka tuongeleshe kiasi. Ako iria. Eh? Ako iria. Zafika bana ku. So very dangerous. Very powerful. Ini kau di komanda. Jaya. Nani governor? Unapigwa picha ukikataza kuingiza hao wengine. Sina habari. Nasahitajika kuingia kwenda.
sisi ingekuwa laini moja. Laini moja. Zoom kwa jenga, pan kidogo, pan tu pole pole, wende kwa ke. Pan kwa pole, pan hapa, pan pole hapa. Kwa mwenye jenga mbio, zoom kwa uso, zoom kwa uso.